Takribani watu 288 sasa wamethibitishwa kufariki, wengine 900 kujeruhiwa katika ajali ya treni iliyotokea mashariki mwa jimbo la Odisha nchini India. Maafisa wanasema zaidi ya magari 200 ya kubeba wagonjwa yalitumwa katika eneo la tukio katika wilaya ya Balasore, anasema katibu mkuu wa Odisha Pradip Jena. Treni moja ya abiria inasemekana iliacha njia ya reli kabla ya kugongana na nyingine usiku wa Ijumaa. Ni ajali mbaya zaidi ya treni nchini India kuwahi kutokea karne hii. Maafisa wanasema idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka zaidi. Shirika la reli la India ilisema treni 2 zilizohusisha katika ajali hiyo ni Coromandel Express na Hora Superfast Express. Sundashu Salangi, mkurugenzi mkuu wa huduma za moto mjini Odisha, alisema kuwa idadi ya waliokufa ilifika 288. Na waziri mkuu wa India Narendra Modi alisema amesikitishwa na tukio hilo na kutoa pole zake kwa familia zilizofiwa. Operesheni za uokoaji zinaendelea katika eneo la ajali na usaidizi wote unaowezekana unatolewa kwa wale walioathirika, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Wakati huo waziri wa mambo ya ndani Amit Shah alitaja tukio hilo kuwa la kuumiza sana. Mwanaume mmoja alinusulika alisema ya kwamba watu 10 hadi 15 waliniangukia wakati ajali ilipotokea na kila kitu kilienda vibaya. Nilikuwa chini ya rundo, niliumia mkono na pia nyuma shingo yangu. Nilipotoka kwenye bodi ya treni niliona baadhi ya watu wakiwa wamepoteza mkono, wengine wamepoteza mguu, huku uso wa mtu mwingine ukiwa umeharibika, manusura huyo aliambia shirika la habari la Ani nchini India. Siku ya maombolezo imetangazwa katika jimbo hilo. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.